Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye dira ya wiki. Wizara ya Kilimo imewapa matumaini wakulima wa mahindi kwa kuahidi kuwa itaweka mikakati ya kuimarisha bei ya mahindi msimu wa mavuno wa zao hilo. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alitoa hakikisho hilo alipowatembelea wakulima eneo la Kiplombe, kaunti ya Uasin Gishu. Wakulima ambao walionyesha kuridhishwa kwao na mpango wa serikali wa kuwapa mbolea ya bei nafuu, wakisema kuna matumaini ya mavuno maridhawa msimu huu. Wewe utakuta naye hapa milima ya Katani kwa jina la Yesu. Amen. The direction of government is to support production. Na ku support production ni kuhakikisha tuna subsidize inputs ili mkulima aweze kupata mbegu kwa urahisi, aweze kupata fertilizer kwa urahisi, ili zote turundi mashambani, sababu kupitia kilimo tunaweza kuajiri vijana wengi sana wale hawana kazi. Wakulima wetu wamefanya mambo ya maana. Tumetembea, tumepitia njuu, tukiona vile Mungu ametubariki na mvua na chakula. So the assurance I want to give the farmers, na sahi serikali imejipanga vyema ya kwamba hatutaki mbolea, hatutaki mahindi yenu yaharibike. Nimesikia mtu mzee maji wa hapo awali akisema mambo ya kukausha mahindi kwa veranda ama chini, sasa hapana. Tayari tumeagisha dryers 100 ili tuweze kuwapatia wakulima siko mobile, ikikuja inakaushia wewe, inapelekwa na tractor inakaushia wewe mahindi, unawekwa gunia zako vizuri, tunapeleka cereal board, alafu tunahakikisha kwamba hakuna hasara tutakayopata. Hii mwaka sio mwaka kama hiyo iliyopita. Ilitupea chashu. Mbolea ilikuwa shilingi 1,700. Nilijaribu kung'ang'ana na ni ile hali, sisi bado wachanga, hatuna pesa. Mpaka ikafika wakati nikaenda kule kwa Kili, nikanunua huko mbolea. Tukaenda na kijana, ndugu yangu mdogo.